mara nyingine tunakukaribisha kwa njia ya kipekee katika kipindi cha Sifa. Ningependa kukuamkua mtazamaji popote pale ulipo, hujambo, karibu kwa njia ya kipekee katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunanuia kuweza kukubariki kwa njia ya nyimbo, tena nyimbo kadhaa tu ikiwa muda itatupa nafasi kuweza kukuimbia kwa njia ya kipekee siku hii ya leo. Natumai kwamba utatuazima saa nzima hivi na vile vile hautabanduka toka hapa. Kuna wengine ambao wana majaribu kidogo ama wanajaribiwa. Manake baada ya wimbo wetu wa mwisho atachukua kile kidude, unataka kubadilisha stesheni kuenda kwingine. Taarifa za habari ni siku zingine. Siku ya leo tunamsifu Mwenyezi Mungu, hivyo nakuomba usiweze kuondoka. Wana pali gates wametujia tokea maeneo ya Migori, inaitwa Upper Hill Church, Kadika District. Natumai kwamba walipata ruhusa, na wale wazee wote na wanaotokea maeneo ya Migori, waimbaji hawa watawakilisha kwa njia ya kipekee. Niwape ruhusa waweze kukupa zao za utangulizi, kisha baadaye tuweze kuenda katika pumziko fupi. Sure.
wachache miongoni mwa wafu hayupo shafufuka Bwana ameshinda kifo tuhuru milele dunia yote ifurahie tuhuru milele dunia yote ifurahie mwamtafutaje miongoni mwa wafu hayupo shafufuka Bwana ameshinda kifo shinda kifo tuhuru milele dunia yote ifurahie tuhuru milele dunia yote ifurahie Zipuliza tarumbeta za mji fahari hiyo na mina wani anifike alipo baba yangu na mini wepo raha yake ni oje waimba malaika huko mbinguni wazipuliza tarumbeta za mji fahari hiyo na mina wani anifike alipo baba yangu na mini wepo raha yake ni oje Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana Vya mji Kazana kazana na we uingie Mji ule unameta sana Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana Vya mji Kazana kazana na we uingie Mapito na welainisha Alipo baba yetu na situwepo Raha yake tu onje Jematendo ya tanirikisha mingu Ama ya tazidi kuniangusha Na lainisha mapito na welainisha Alipo baba yetu na situwepo Raha yake tu onje Jiule unameta sana Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana Vya mji Kazana kazana na we uingie Mji ule unameta sana Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana Vya mji Kazana kazana na we uingie Mji ule unameta sana Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana Vya mji Kazana kazana na we uingie Mji ule unameta sana Wapambaji wake ni malaika Wanalisha tangulia kuviana
ushatangulia kuvianda vya mji. Kazana, kazana nawe uingie. Nao walijue neno.
niko tayari kwa kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Nitaenda atakaponituma. Nitaenda. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu, itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Niko tayari kwa kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Nitaenda atakaponituma. Nitaenda. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu, itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Mavuno ni mengi shambani, wavuni ndio wachache. Mavuno ni mengi shambani, wavuni ndio wachache. Shambani twende tukayavune. Niko tayari kwa kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Nitaenda atakaponituma. Nitaenda. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu, itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Niko tayari kwa kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Nitaenda atakaponituma. Nitaenda. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu, itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama, amua leo fanya kazi. Wajasiri, wokovu gharama, amua leo fanya kazi.
kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama amua leo fanya kazi. Niko tayari kwa kazi yoyote ya Bwana atakaponituma. Nitaenda atakaponituma. Nitaenda. Usisite ndugu aitapo Bwana Yesu itikia wito. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama amua leo fanya kazi. Kazi yake Bwana yahitaji wajasiri. Wokovu gharama amua leo fanya kazi. Ni lueta anono Yesu yeikawa kaka anu.
bene no gala Yesu na weto duto mana geno kuonge baba akwalo duto kanono ajeri mapinyi nyalo mayageno miyageno Yesu agepo midalo duto atamoni lueta anono Yesu ye ikawa kaka an gema bene no gala Yesu weto duto manageno kuonge baba akwalo duto kanono adiri mapinyi nyalo mayageno miyageno Yesu agepo midalo duto atamoni lueta anono Yesu ye ikawa kaka an gema benye no gala Yesu na weto duto manageno kuonge baba Miyageno Yesu agepo midalo duto atamoni lueta anono Yesu ye ikawa kaka an gema benye no gala Yesu na weto duto manageno kuonge baba akwalo duto kanono adiri mapinyi nyalo mayageno Miyageno Yesu agepo midalo duto atamoni lueta anono Yesu ye ikawa kaka an gema benye no gala Yesu na weto duto manageno kuonge baba akwalo duto kanono adiri mapinyi nyalo mayageno Miyageno Yesu agepo midalo duto maji naomba kwamba tupumzike kidogo tu. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu kama chini ya dakika moja hivi. Tutakuwa tunaendeleza sehemu ya pili. Usiende mbali ukitaka kubarikiwa na nyimbo hizi katika sehemu ya pili. Karibu katika sehemu ya pili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Tumeanza dakika 30 zilizopita na kupeleka katika 30 zilizosalia. Kuna pale geto anatokea maeneo ya Migori hapa Hill Church Kadika District. Ndio wanatupambia makala yetu siku hii ya leo. Na katika kikundi hiki sitawapa nafasi ya kuweza kuzungumza. Manake nataka nikupe fursa ya kipekee wewe kuweza kufurahia nyimbo zao. Lakini kukueleza tu ni kwamba katika kikundi hiki kina mchanganyiko. Manake kuna familia zipo hapa, nina wazee ambao wako na wake zao hapa. Katika uimbaji wanajaribu kuwakuza vijana ambao wananipa macho makali hapa. Hawataki niweze kuwatambulisha, lakini wanajijua wako hapa. Wanalelewa, yani wazee wanawalea. Natumai vikundi karibu vyote, ama wewe kama unatutazama pale nyumbani, pia tutachukua mwelekeo huo. Kwamba vikundi vyetu tuweze kuwa na familia, tuweze kuwasaidia vijana ambao hawajabarikiwa, ama hawajafanikiwa, kuweza kuchukua mkondo huo. Na tunapokuwa vikundi vya familia basi inakuwa vyema. Nisiseme mengi manake ninajali sana usalama wangu.
wacha nikupe nafasi uweze kubarikiwa na nyimbo zao zilizosalia.